Hey, no, no. Kanakufa. Jasho? Eh. Oh, mona jasho mali. Ona timi naona, unaona simi naona. Na siku hizi umekuwa mzuri. Dai nota. Ni nini? Ah, no jai ni kalia. Sasa nataka kujua game. Ah. Babe. Si masaa imefika. Okay, babe, kwani umesahau? Nanyesha haki. Unanyesha? Kwani? But niko na idea. Si lindani ex wako. Sijaribu kumaanisha. Sasa unaenda leo. I want to hear this. Jesus is...